Hapa Narok. Watu walikuwa niuliza hapo nyuma, wewe ule mama mboga yako ulikuwa unasema kazi gani unamfanyia? Si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie hapa Narok tunajenga soko 11 mpya. Na tayari karibu 9 imeanza kujengwa. Yenu ya hapa ni kwa sababu ni soko kubwa. Ile ingine ya town zile zingine tunaweka milioni 50. Lakini ya town hii tumeweka milioni 200 kujenga modern market. Na tumekubaliana na governor, na tumekubaliana na mjumbe wenu, na viongozi wale wengine ya kwamba hiyo kazi itakapoanza ifike mahali, nitakuja kufanya inspection mwenyewe, nione kama ramani imechorwa vizuri. So, mimi nawauliza sasa viongozi. Sisi kama viongozi wa Kenya, tuungane. Ili tuweze kufanyia kazi hawa wananchi. Tupange ajira ya vijana wetu hawa. Wewe Julius, unajua, katika budget ya CDF, tumebadilisha sheria, mimi nimesha sign hiyo sheria, ambayo sasa itakuwezesha kujenga ICT hub katika every ward hapa Kilgoris. Ndio hawa majenzi, hawa vijana, waweze kufanya kazi ya ajira ya kupitia digital jobs. Mumeniambia ya kwamba iko shamba hapa ya affordable housing. Kabisa mimi niko tayari. Hata tulikuwa tumeadvertise, lakini contractor tulipata ni mzembe kidogo, tukamwambia hapana. Ilikuwa ni mtu ya Kiswahili mingi na Kiingereza na hakuna kazi. So tumerudia tena kuadvertise. Hii town hii tunataka kujenga nyumba 500 ya kwanza. Na kati ya hizo nyumba 500 ya kwanza, mama mboga na bodaboda mjipange. Kutakuwa na nyumba hapa ya shilingi 3,000 na hiyo nyumba inakuwa yako. Nalipa 3,000 baada ya 15-20 years inakuwa yako. Tuko na nyumba tena ya shilingi 5,000. Tuko na nyumba ingine ya 7,000. Tuko na ingine ya 10,000. Tuko na ingine ya 15,000. Kufuatana na hiyo. Sasa muanze kujipanga hapa. Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja. Tupangane pamoja. Tuungane. Tushirikiane. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Ile kazi iko sasa ni kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Hakuna sasa vizingizio tena. Hakuna vijisababu tena. Hakuna excuses ya kusema ho kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii. Sasa hii serikali imeunganisha watu wote hapo ndani. Juzi tulipopitisha ile finance bill enye ulirudi ukatuita, tukajadiliana, tukasema wacha tuweke uweke kando. Your Excellency, kulikuwa na mambo mazuri sana kwa hiyo bill. Moja ya hiyo mambo ilikuwa kuajiri walimu, the 46,000 teachers, kuwa permanent and pensionable. Your Excellency, hawa walimu wengi wa Kilgoris hapa na Narok County wanashinda wakijiita moguls. Mi sijui hiyo moguls inatoka wapi. Wakiniambia mama county confirmation ni lini. Your Excellency, nataka kukushuru kwa sababu hata baada ya kutenga hiyo finance bill umesema hawa walimu, the 46,000 teachers, will be confirmed to PNP. Mimi nataka tu kukuambia kwa mambo ya maendeleo tunajaribu sana kama county government tukishikana na national government. Hapa hii town yetu ambayo unaona ilikuwa na mambo mengi, na sio bure Tongo alikuwa anasema ni chafu. Sasa uliza hawa wananchi. Lakini niseme tu ya kwamba tutaendelea kufanya kazi. Your Excellency, wacha mimi nikushukuru kwa sababu zile modern market ambayo mmetupea, tumefanya hiyo karibu saisi most of the market kutoka Suswa, kutoka hapo Ndulele, Narok na mpaka hapa. Hii tu ndio bado ijaanza na ile ya North Side. Lakini hizo zingine ambazo zimeanza ni karibu 30% imekamilika. Lakini ya Kilgoris bado. Lakini niseme tu, sisi tutaendelea kushikilia, kufanya kazi pahali tunaweza.
I can speak with the authority kwa sababu mimi ndio vice chairman wa energy, ya kwamba wakati furugu ilikuja ulituambia ya kwamba tuangalie pahali pote. Now excellency, tulitoa 18 billion ya stima ambayo ingekuwa hapa mashinani. Na hiyo stima ingesaidia watu. Lakini kwa sababu ya vile inchi iko, 18 billion ilitolewa kwa budget so that vitu zingine zisisimame. Your excellency, finally, asante, ukituambia left, we are tuko hapo. Why we voted yes kama mimi ni kwa sababu ya hiyo stima haingeenda. Hao watu wetu wange benefit. Na ukituambia kesho jam high, tutaenda tu vile utuambia. Asante sana na Mungu akubariki. Bado siasa ni mbali na bado tunasimama na wewe kidete. Asante, Mungu akubariki. Na tunataka kukushukuru kwa sababu ya kuunda serikali ambaye iko sasa kila mahali, so that every part of this country feels they are part and parcel of this government. Tunataka kukuambia Your Excellency, tunakuunga mkono. Kama vile Julius amesema, huyo mzee umemleta, alikuwa rafiki yetu kitambo, na wewe unakumbuka, tulikuwa pamoja, wewe na mimi na wengine. Na tumeshukuru umeleta yeye. So wacha serikali iendelee vizuri, tumalize maendeleo yenye imebaki, so that the next stage ikuwe ni rahisi sana. Your Excellency, tunakuunga mkono. Tumepata utulivu. Juzi tumekuwa na maneno katika taifa la Kenya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kupitia kupatia wewe hekima na maarifa and the wisdom, Kenya tumekuwa na utulivu. And I want to call upon all leaders that we treasure one of the greatest resources we have as a country called peace. Tunaweza kuwa na mafuta, tunaweza kuwa na dhahabu, tunaweza kuwa na mambo yote, but without peace, hiyo mambo yote inakuwa bure. So I want to call all of us, the church, the leadership, and all Kenyans, that tushukilie the resource that we have as a nation called Kenya. Kwa sababu ndio umetuleta umbali huu. Na Mungu amenituma nikupee hii zawadi. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. God bless you. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu wote. Baba ninawabarikisha mikononi mwako. Baba tazama kunyenyekea kwao. Wabariki, walinde, wape afya, wape amani, wafurahie sehemu yoyote ambayo umedhaminia kila mmoja wao. Washirika wetu na wananchi ambao tumeungana pamoja siku ya leo katika ibada hii, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mjamboni. Viongozi wetu Mungu awalinde. Yalikuwa ni. Tumekuwa na kiongozi wa nchi mheshimiwa wetu rais. Kukuwa na uoga ndani ya moyo wake, akamgeukia Bwana. Wapi kwaya, mutupe wimbo moja. Huu tunaenda kuombea items. Asanteni sana kwaya. Mungu awabariki. Tuwape makofi. Thank you, ongera sana, muendelee hivyo. 27, sorry. Bwana akubariki unapotoa. Pastor, asifiwe sana. Tunasoma katika neno la Mungu. Yesu bila wewe naomba nitembee na wewe milele. Baba, naomba nitembee na wewe. Haya inaziba. Anaweza Mungu. Na ndivyo tunasema anaweza kutenda. Tunamheshimu peke yake. Tunapomheshimu anakuja kutubariki.